Sasa hivi hakuna wana kama unaita kwenye dini nzuri. Sasa hivi tunaishi tu, au sio? Lakini at least kama na maadili fulani, au sio? Anakusikiliza kwa namna moja nyingine. Pia wewe unaweza kubadilisha kama una elimu fulani. Sijisha nielewa. Yeah. Kwa maana hiyo yani kwamba tunatakiwa tu basic sana yani kama kuna tafuta wanawake. Tunatafuta wanawake wenye sifa nzuri. Wanawake sijui ma clubs wapi wapo sometimes afu wana get fucked up lakini pia wanajuta. Au sio pigo na maisha walopitia. Au sio? Yeah. Sasa labda nikuulize swali moja la kizushi au naweza nikasema ni swali la ufahamu pia kwa mtazamaji hapa labda anaweza akawa ajui. Labda niingie kwenye dini kidogo naweza nikakuuliza labda unaweza ukanitajia nguzo za Kiislamu ni ngapi na ni zipi? Nguzo za Kiislamu ni tano. Umeona? Na nguzo ya Kiislamu ya kwanza kabisa ni swala. Nguzo ya kwanza kabisa ya Kiislamu ni shahada. Ya ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ni nguzo ya Kiislamu. Na nguzo ya pili ya Kiislamu ni swala. Au sio? Kuswali. Sio tunaswali kila siku japokuwa sisi vijana tunakopo sometimes tunajisahau na nini lakini kwamba watu wanataka tusimamishe swala. Umeona? Na nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Ambacho hata Mungu akakuridhiki. Usio kama unajibana sana toa kwa watu kuwa umeona? Kuwa na love kwa watu. Toa hivi na hivi. Mungu anapenda hicho kitu. Hiyo ni nguzo ya tatu. Nguzo ya nne ni saumu, kufunga. Au sio? Kufunga kwa hiyo lazima tufunge kila mwezi wa Ramadhani. Umeona? Na nguzo ya tano ni hija, kwenda hiji. Yeah, hizo ndo nguzo za Kiislamu. Okay. Alright, kama ndio hivyo unavyosikia brother hapa amezungumza vizuri sana na pia ametoa elimu kwa wale Waislamu ambao wamejisahau na katika kufahamu hizo nguzo na mambo mengine yote. Kwa hiyo tuko pamoja, hem tuone wachangiaji wengine watasemaje. Asante sana. One love.